Nyie ambao mnatengeneza content kwa ajili ya kufurahisha watu, nataka niongee Kiswahili fasaha ili mpate kunielewa vizuri. Nyinyi ambao mna act video, mna record video na watu tofauti tofauti kwa ajili ya kufurahisha watu, wanaita vichekesho wenyewe wao. Ipo siku mtaielewa nini maana ya hii aya. Sasa hivi hata nikikufahamisheni hii aya hamtonielewa, lakini ipo siku mtaielewa nini maana hii aya. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, tunaandika kwa yale ambayo wameyatanguliza katika hii dunia na athari zao. Umevunja maadili, umevunja dini, Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kukuuliza. Wallahi sasa hivi video ambazo zinasambaa katika jamii eti kwa sababu ya umashuhuri zinatia kisisi, zinaumiza, zinavunja maadili ambayo sisi tumelelewa, si wa Zanzibari, si wa Tanzania, si watu aina yoyote. Zinavunja yale maadili kabisa, sio dini peke yake, hadi maadili ambayo sisi tumelelewa sio. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, na tunaandika walichotanguliza, kwanza walichotanguliza wao na athari zao baada ya kufa. Nini tusambaze sisi baada ya kufa kwako wewe? Allah subhanahu wa ta'ala leo anatoa roho yako, sisi tuchukue zile video tuzisambaze, upo radhi? Na kuuliza, upo radhi ndugu yangu wa Kiislamu? Tena Muislamu kabisa, huna hata aibu. Wallahi huna hata aibu. Wewe unachukulia mambo mepesi mepesi, wayahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Wanadhania kwamba ni mepesi mepesi, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni makubwa na ni mazito. Sitaki uje uangamie, lakini wewe ukiambiwa futa madude yako hayo ambayo hayana maadili, ambayo yanavuka mipaka katika dini yako, unapuuzia. Wale ambao wanaekti na wanawake tu, wakaweka nywele wazi, nywele zao zikawa hazijistiri, basi watakuja kuulizwa siku ya Kiyama, kwa nini mulisambaza uchi? Kwa sababu uchi wa mwanamke nywele zake zikionekana inasabika ni uchi. Kusambaza kwako tu video ile pale kwa sababu ya mashuhuri, basi siku ya Kiyama wallahi utakuja kuulizwa. Na jibu gani utatoa utajua mwenyewe, na jibu gani utatoa utajibu mwenyewe ndugu yangu wa Kiislamu. Sasa hivi mtu kwa sababu ya umaarufu yupo tayari ajekti shoga, yupo tayari anafanywa vitendo vya kaumu Luti, yupo tayari kufanya yeye uzinifu au kufanya ule udhalilishaji mbele za wanawake, yupo tayari kwa ajili ya umaarufu. Umaarufu gani huu? Huu ndio umaarufu ambao unauhitaji? Huu ndio umaarufu wenye kushukuriwa huu? Na kuuliza wewe mwektiji, huu ndio umaarufu wenye kushukuriwa au maarufu wenye kupondwa? Siku tu ukitoka ile roho yako, Allah subhanahu wa ta'ala atakapoichukua roho yako, utakuja kuikumbuka hii aya, wanaktubu ma qaddamu wa atharahum. Sisi huku tunasuluhisha, nyinyi mnafisidi. Ni kama mtu anajenga nyumba yake alafu moja anakuja naiporomoa. Ipo siku mtaikumbuka hii aya. Sisemi mtanikumbuka, lakini ipo siku mtaijua maana ya uhalisia ya hii aya ambayo nasema hapa, wanaktubu ma qaddamu wa atharahum. Na nyinyi ambao mnazisambaza hizi video baada ya kushaziona na mnazifurahikia, ipo siku mtakuja kuikumbuka nini maana wala taawanu ala al-ithmi wal udwan, wala msisaidiane katika dhambi na uadui. Ipo siku mtaikumbuka hii maana ya hii aya vizuri na uhalisia wa maana hii baada tu Allah subhanahu wa ta'ala kushakata roho yako. Wassalamu alaykum.